Karibu ndugu mpenzi msikilizaji, katika mwendelezo wa simulizi yetu Nilimpenda Baada ya Kifo. Huu ni mwendelezo wa sehemu ya pili ndugu msikilizaji. Baada ya kusoma barua alizoniachia Neema, usingizi haukuwa usingizi tena. Nilikuwa kila nikifumba macho, nilikuwa naogopa kitu kimoja, na wakati huo huo nilikuwa nikikitamani. Nilikuwa nikiogopa kumuona Neema, lakini nilitamani arudi tena katika maisha yangu, hata kwa njia ya ndoto tu. Usiku wa kwanza baada ya kulala sikuona chochote. Nililala kwa uchovu wa kulia kwa sababu msiba wa Neema uliniliza sana. Lakini usiku wa pili niliota giza tupu, na nilikuwa nimesimama peke yangu. Na usiku wa tatu baada ya kulala ndipo nilimuona Neema amerudi. Nilijikuta nimesimama mahali pasipojulikana. Hakukuwa na nyumba, hakukuwa na watu, kulikuwa na mwangaza mweupe tu, tena mwanga ambao ulikuwa hauumizi macho kabisa. Kisha nikamuona. Alikuwa amesimama mbali kidogo, amevaa nguo nyeupe. Hakuwa mgonjwa, hakuwa dhaifu, alikuwa mzima kama siku ile tulipokutana kwa mara ya kwanza. Nilitaka kumkimbilia, lakini miguu yangu iliishiwa nguvu na kuganda. Nilitaka kumuita pia, lakini sauti yangu haikuweza kutoka. Alinitazama tu, lakini tabasamu lake halikuwa tabasamu la furaha, wala halikuwa tabasamu la huzuni, bali lilikuwa ni tabasamu la kuaga. Hatimaye nilizungumza. "Neema!" Sauti yangu ilitetemeka. "Nimechoka." Alinikaribia taratibu, lakini hakunigusa. Akasema kwa sauti ile ile niliyoizoea, "Najua Eric." Nikamuuliza, "Kwa nini uliniacha Neema? Kwa nini lakini?" Alitazama chini kwa muda, kisha akaniangalia tena. "Sikuondoka Eric," akasema. "Nilimaliza muda wangu." Nilihisi hasira ikinijaa, nilihisi maumivu yakipanda. "Uliniacha," nilisema kwa sauti kali. Hakunijibu mara moja. Alikaa kimya. Kisha akasema kwa upole, "Nilikuacha ukiwa hai, na hilo ndilo jambo gumu zaidi." Nililia ndani ya ndoto. Nililia kama mtu anayejua hawezi kumbadilisha mtu aliyekufa. Nilimuuliza, "Ulikuwa unanipenda kweli?" Alinitazama machoni moja kwa moja. "Nilijua nitakufa," akasema, "lakini sikujua nitaishi kiasi gani ndani ya moyo wako." Nilipojaribu kumshika mkono, mwanga ulianza kufifia. Nilipiga kelele, "Usiende!" Akasema kwa sauti ya mbali, "Nitakuja pale ambapo utanikumbuka bila kulia." Kisha akaondoka. Nilishtuka usingizini. Uso wangu ulikuwa na machozi. Moyo wangu ulikuwa unauma sana. Lakini kulikuwa kuna kitu kipya ndani yangu, utulivu wa kuumiza. Tangu siku ile, ndoto zilianza kuja mara kwa mara. Wakati mwingine nilikuwa namuona akiwa anakaa kimya pembeni yangu. Wakati mwingine nilimuona akitabasamu kwa mbali. Hakuwahi kuniacha, wala hakuwahi kuniambia arudi. Hakuwahi kuniambia nimfuate. Alikuwa ananitembelea tu, kama kumbukumbu inayokataa kufa. Lakini kadri siku zilivyopita, ndoto zilianza kubadilika. Neema alianza kuonekana akiwa kimya zaidi, akinitazama kwa muda mfupi zaidi, kama mtu anayeniaga polepole. Siku moja niliota ndoto ya mwisho. Tulikuwa tumekaa pamoja. Hakukuwa na mwanga mweupe.
Kulikuwa na jioni ya kawaida. Akasema, Eric, umeanza kuishi tena? Nikakataa. Hapana, nikasema, naishi kwa sababu sina chaguo. Akatabasamu kwa huzuni kidogo. Hicho ndicho kilichonifanya nikuache. Akasema, sikutaka uwe na kumbukumbu yangu. Nilimuuliza swali la mwisho. Je, utanirudia tena? Alitikisa kichwa polepole. Nikija tena, akasema, nitakuwa na kuzuia kuendelea. Alisimama, akanigeukia mara ya mwisho. Usinipende kwa maumivu, alisema, nipende kwa kumbukumbu. Nilipoamka nilijua ndoto zimeisha, na kwa mara ya kwanza tangu Neema afe nilihisi upweke sana, lakini sio ule unaoua. Ni upweke ule unaokufundisha. Siku ile nilitoka nje peke yangu, nilitembea bila haraka, nilipumua bila kuogopa. Nilijua bado nampenda, lakini nilijua pia Neema hakutaka niishi ndani ya kifo chake. Ndugu mpenzi msikilizaji, baadhi ya watu huja kwenye maisha yako ili wakae, na wengine huja ili wakufundishe jinsi ya kuendelea bila wao. Baada ya ndoto za Neema kuisha, nilidhani maumivu yangepungua, lakini nilikosea. Maumivu hayakuondoka bali yalibadilisha umbo. Hayakuwa tena kelele, hayakuwa tena machozi ya ghafla. Yalikuwa kimya kinachokaa ndani ya kifua, kinachofanya hata furaha iwe nzito. Nilianza kuishi siku zangu kama mtu anayeheshimu kumbukumbu. Nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nakula, nilikuwa nikiongea na watu, lakini kila nilipocheka kulikuwa na sauti ndogo ndani yangu ikisema, angekupenda kuona hivi. Na hapo ndipo niligundua kitu cha ajabu. Nilikuwa nampenda zaidi baada ya kifo chake kuliko alipokuwa hai. Nilimpenda kwa njia mpya, bila matarajio, bila hofu ya kumpoteza, bila hofu ya kumwambia kesho. Nilimpenda kwa namna ambayo haikuumiza tena mara moja, lakini ilichoma polepole. Nilianza kuzungumza naye peke yangu, sio kwa sauti, bali kwa mawazo tu. Nilikuwa nikisema, leo nimechoka. Leo ningependa unione. Leo ningependa uniambie nifanye nini. Na cha kushangaza ndugu mpenzi msikilizaji, nilikuwa napata majibu. Sio maneno lakini hisia. Siku moja nilikaa peke yangu jioni, nikitazama jua linazama. Nikajikuta nikisema, Neema, ningependa nikusamehe. Ndipo nilipogundua nilikuwa bado nimekasirika. Sio kwa sababu alikufa, bali kwa sababu alinipenda kwa njia ambayo sikuelewa mapema. Nilimkasirikia kwa kuuficha ukweli. Nilimkasirikia kwa kuniacha na jukumu la kuishi. Nilimkasirikia kwa kunipa mapenzi ambayo hayakuwa na muda wa kuzoea. Lakini kadri nilivyokuwa na hasira hiyo, ndivyo nilichoka nayo. Nikawa naenda naichoka tu ndugu mpenzi msikilizaji. Nilijifunza kuwa mapenzi ya kweli hayakuulizi kama uko tayari, bali yanakuja, yanakuacha. Halafu yanakuacha ukiwa mtu tofauti sana. Nilianza kufungua vitu vyake taratibu. Sio siku moja, sio kwa ujasiri, bali ni kwa heshima. Nguo zake, vitabu vyake, kikombe chake alichokuwa akitumia, kila kitu kilikuwa na sauti yake. Na hata kila nilipokuwa nikivitazama, kila kitu kilikuwa na kumbukumbu zake. Lakini niligundua hakuna kitu kilichonishikilia kwa nguvu kama harufu yake. Harufu ambayo sasa ilikuwa ikififia. Nilipogundua harufu yake inaondoka, ndipo nililia tena. Nililia sana, kwa sababu nilijua kumbukumbu pia huchoka, na upendo hubaki bila ushahidi wa kimwili.
Siku moja rafiki yangu aliniona akaniambia, unapaswa kuendelea. Nilitabasamu. Sikumwambia ukweli kwamba niliendelea siku ile Neema aliponiambia usiogope kupenda tena. Lakini kuendelea hakumaanishi kumsahau. Nilimpenda baada ya kifo chake kwa sababu sikuhitaji kitu kutoka kwake. Hakuhitaji kunihakikishia wala hakuhitaji kunijibu. Hakuhitaji kukaa karibu yangu zaidi. Nilimpenda kwa sababu alishakuwa sehemu ya mimi. Nilianza kuelewa jambo moja gumu sana. Baadhi ya watu hawaji kuwa sehemu ya maisha yako, wanakuja kuwa sehemu ya utu wako. Usiku mmoja niliota ndoto ndogo sana. Hakukuwa na mazungumzo wala hakukuwa na machozi. Alikuwa amesimama mbali, akanitazama, akanitikisia kichwa kidogo kama mtu anayesema uko sawa. Nilipoamka sikulia, nilitabasamu kwa huzuni. Nilijua sasa ninampenda kwa njia sahihi. Sio kwa kumtaka arudi, bali kwa kumruhusu akae pale alipo, ndani ya kumbukumbu zangu bila kuniumiza. Lakini bado kulikuwa na swali moja tu ambalo halikuniacha. Inawezekana kumpenda mtu mwingine baada ya kumpoteza mtu uliyempenda hivi? Nilikuwa nikijiuliza hilo swali. Nilikuwa naogopa jibu kwa sababu kama jibu ni ndio, nilihisi kama namsaliti. Na kama jibu ni hapana, nilikuwa naogopa kuishi nusu ya moyo wangu milele. Ndipo nilipoanza kuelewa mapenzi hayagawanyiki bali mapenzi hupanuka. Lakini kabla hayajapanuka lazima ukubali kwamba upendo uliopita haupotei, bali hubadilika. Nami ndo nilikuwa katikati ya mabadiliko hayo. Kuishi baada ya kupoteza si kurudi kuwa yule uliyekuwa. Ni kujifunza kuwa mtu mpya uliyejengwa juu ya maumivu. Siku ziliendelea kusonga mbele, sio kwa sababu mimi ndio nilitaka, bali kwa sababu muda hauulizi kama uko tayari. Nilikuwa nikiamka asubuhi, nikifanya vitu vidogo vidogo ambavyo nilikuwa nimeviacha. Nilipanga kitanda, nilifungua dirisha, nilipumua. Na kila pumzi ilikuwa kama kusema kimya, kimya, nipo bado. Nilijifunza kwamba huzuni haimaliziki. Huzuni hukaa, lakini hubadilisha sauti. Mwanzo ilikuwa kilio, baadaye ikawa mawazo, hatimaye imekuwa ukumbusho. Nilianza kuandika, sio barua kwake, bali barua kutoka kwake. Nilikuwa nikiandika maneno ambayo nilihisi angeniambia kama angekuwa hai. Usijilaumu, ulinipenda vya kutosha, usiogope furaha. Maneno hayo hayakuondoa maumivu, lakini yalifanya maumivu yawe sehemu ya kubebeka. Kulikuwa na siku nilicheka kwa dhati. Niliposhtuka nilijihisi kuwa na hatia. Nilijiuliza, inawezekana kucheka wakati mtu uliyempenda hayupo? Lakini baadaye nilikumbuka tabasamu lake na nilijua angefurahia hilo. Nilianza kuelewa tofauti kati ya kusahau na kuendelea. Kusahau ni kukataa, kuendelea ni kukubali. Na mimi nilikuwa nimejifunza kukubali kwamba mapenzi ya kweli hayafi pamoja na mtu. Siku moja nilikutana na mtu mpya. Hakukuwa na cheche, hakukuwa na ahadi. Kulikuwa na mazungumzo ya kawaida na utulivu. Nilipogundua ninahisi salama ndipo nilipoogopa, kwa sababu sehemu ya moyo wangu ilikuwa bado ya Neema. Lakini sikukimbia. Nilijikumbusha kitu muhimu. Kupenda tena sio kumsaliti aliyekufa, ni kuheshimu kile alichoacha ndani yako. Nilichukua muda wangu, sikuharakisha wala sikujilazimisha. Nilijipa ruhusa ya kuwa na siku mbaya na siku nzuri, na polepole nilianza kuishi. Usiku mmoja nilikaa kimya, nikatazama nyota.
Nilisema kwa sauti ya chini, Neema, nipo sawa. Hakukuwa na ndoto, hakukuwa na ishara, lakini kulikuwa na amani ndogo iliyotoka ndani ya moyo wangu, na hiyo ilinitosha kabisa. Niligundua ukweli huu: watu tunaowapoteza hawatoweki, wanakuwa sehemu ya maamuzi yetu, sehemu ya huruma yetu, na sehemu ya jinsi tunavyopenda. Leo nikimtaja Neema, siumii kama mwanzo. Ninanyamaza kidogo, natabasamu kwa huzuni, kwa sababu alikuja kwenye maisha yangu si kwa muda mrefu, bali kwa sababu ya kunibadilisha. Na kama kuna mtu anasikiliza simulizi hii akiwa kwenye maumivu makali sasa hivi, ningependa ujue kitu kimoja: hutapona kabisa, lakini utakuwa imara zaidi. Na siku moja utaamka, utapumua na kugundua unaweza kuishi bila kuacha kupenda. Asante ndugu mpenzi msikilizaji. Kama ulikuwa simulizi hii imekugusa na umeisikiliza mwanzo hadi mwisho, ningeomba usubscribe katika chaneli yetu ya Elyzio Simulizi. Kuna hadithi nyingi bado hazijasimuliwa, na pengine hadithi yako pia inasubiri. Asante na Mungu akubariki.